So we have to blame parents. Parents. Aya. Maoni mara sana. Herolia TV. Herolia TV. Hello. Yes. Karibu kwa mwenye mulia. Aya. Herolia TV. Hello. Yes. Hello, Wendy. Mbomra mzana. Yeah, bora eh. Eh, bora kuma. Kwenye Bibuli ni kujia wako ya na makosa. Ehe. Kijira ye. Ehe. Kumanyanga bana biko dara. Ehe. Mawana baga ni na vijayira mkuchawu. Mm-hmm. Kusasa, makosa ni kunyi. Sasa kia na Bibuli wa manya bana biko. Ehe, vivana Bibuli kujia wa manya bana biko. Ehe. Sawa sa. Kijira wako uraba zeba gendera na dare. Ehe. Wa kayo ngoke ndo ngotura mirandi. Wa. Ni sese kawe mabo. Senge manyini ibe bada. Wa kubanini. Manyini ibe, Herolia TV. Herolia TV. Ala. Wa, No mai. Yani bora biburi basura bana bagendara ne bamanana biko. Icyo kigira abana baretana ababozo aba abashara baretana mima mbe hello dia tv hello makosa yeah. Mimi naona kwa huyo mzazi huyo mhm sasa naona hapo ni mzazi ndio alikuwa na makosa mzazi ndio alikuwa na makosa haya maoni mzuri sana hello dia tv hello dia tv maoni muluya nimarekebisha kidogo. Ehe. Machini kafuranga tu kiva kwa nika jana kwenye kazi kani anga imeenda. Kabulafu na kanundi tili nje nini kafyo kwenye mba tilishe nika jana nika nyanga inotawa. Ok. Ehe. Hello Lio TV. Lio TV mwani murusha. Hello. Yes, karibu sana kulia TV mwini mulia. Mbonako. Mbonako. Wabibu sinababi hichila kwenye kumanyisi habana abeho tawe. Wabibu sinababi? Wabibu sinababi hichila kwenye kumanyisi habana abeho tawe. Hala. Loma la webu, lo mwana abundi suweka, siyo mwana ununu mwana inyita, ununa kasi yota, ununu amfi ala yota, lo nyola batesha niye. Haya. Waa, waa. Abibu ni sayi, umanyi baza, sayi wabuka bachingani. Hello, Lio TV. Hello. Yes. Hello. Sunde nyuma wi TV. Hello. Ai. Wah, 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 wah. Nusu nda zinyuwe TV kura mwaza bora imwani tu. Abiburi, wabora abiburi. Uzaboreza mambo, wazazi hawana makosa. Yuna boreza ni machiringani. Wah, hello Lia TV. Hello Lia TV. Mwani umulia karibu sana. Mwani umulia na atea. Unona atea kweli bwana. Zali ya ula ula ula. Wewe uliku TV kweli. Biko tisi sana. Aya, mujadala changia basi.
Kabisa. Oroma nende mwa jana ninyongeza kwa nenda maherevu ngoma. Asante sana papa. Asante. Wa. Hey. Vijana mko wapi? Sikizeni mawaidha. Hello Lia TV. Hello. Yes, mbona mulia karibu? Hello. Suweke TV sauti ya TV chini. Hello. Ah, karibando bakuliza bamanyiza ai bana ube igure. Hello Lia TV, karibu muni mulia. Hello. Yes. Watoto hawana shida. Mhm. Na mzazi haini hakuna mambo ya watoto kuzurura huko tangu fulani ni kwa pale huko tangu wa ugani. Wewe ni kabila gani? Unatoka upande gani? Mhm. Hiyo hiyo ndio itakuwa mzuri. Ndio sababu yake yana mwelewe bana huyu mwelewe wa manga wa. Hapo horosi, hayo horosi. Hapo Aye, asante sana. Mawaiza kama la isana. Eh, mawaiza kona kama la isana. Hello Lia TV. Wa, Yani ndora ni kura biburi mbe mwenye bana bagendera ne da. Umanyikare kone mama akobola inza. Kwa kafungi school. Mwaka kori the assignment ya baba he mama akobola inza na uzio gendere kugukobo mama ako arakufuziriza ingubu zibira ko he mako bolezia waguko kuzi waguko sigabe ati abena mpini mpango jende da kuzi waguko ya nuzie kandi chigira manyabandi baro mabatumeza biko abana babo mama gandi mama ne Udo ni mwana wa se, wa mama Joyce, udo ni mwana wa mama Jeda, udo ni mwana wa mama Udo. Alafu mwaka mana bosi hala, mwana ne. He? Sasa karikini kina kwe kwa kakufuda. Lia TV ni, ni Ramadhan, hurula matungu, makosa ni... Goja ni zome message yako Ramadhan. Lia TV ni Ramadhan, hurula matungu. Makosa nika abibusi abana abana ta esaba ombaire ko ali akeko nitakupigia nitakupiga ngita kileo fazi atena saa 10 na mo, saa 10 ama nawe na kukibira urwimbo rwenero rwingita. Hello Lia TV. Hello. Eh moni mulia karibu sana. Nikijabu kurele mtingongo. Ehe. Nitakula sango gere sawa. Ehe, kumu jadala kuna wako wanyara kubwa? Ehe, kumu jadala kuna korokuma nyangwani kwa nukakana hapo kwa kila. Sasa hata korokuma nyangwani ya kuriye na abundu ya nawara. Sasa kwa nyara mao ni kenyu sasa ni mkwanya kwa wabuka bano. Hai, simu yumu isho alafu kuri muziki Zuchu Sukari on the way. Hello Lia TV. Hello. Yes, mwini mulia karibu sana. Hello. Riena. Ndumulamu sana. Mbola nende wina. Nenja nkia mchati la kuna prasi mbifu ameni kiri. Kwa nende wina. Hello. Yes, mbola nende wina. Umbuli la bulai. Enda kuli la bulai sana. Ese njangia mchata la kuna ndibaka asipa vechanga bazi sana. Ehe. Ehe, uwe. Aya. Yo mwisho kabisa. Hello Lia TV. Hello Lia TV. Yee, mwini mwili wa karibu sana. Oh, ni David. Ehe. Mwisho kwa. Nake nyangia utero kukulimbo wana. Yes, David. Sana sana.
Elio TV mwini mwisha sande sana weza kuzirila kuwala sande sana wa kuzirila kuchaba kumwegwe ni. Halo Elio TV, mimi ni Mary Kurula Hamisi. Sawa sawa, Mary Kurula Hamisi. Zoya langwa wina. Elio TV, mukasa wa Lunakwe, omulonja William Halosio. Elio TV, baba na mama wanatabia mbaya ndio wangeonyesha watoto wao jamii izao. Luya TV mwini mwini chakura sana sana kuzili labura sana zia kagaduka sa satisane nosu. Satisane nosu kwa wala sana sana kuzili la korora Luya TV. Uduki kumanda, yes, on umweri, umweri tareshe na sita. Treasures Garden wakubare tera Luya Night. Luya Night na koreku umwe, tare, umwe, tareshe na sita umweri gunu Jumamosi. Kutangira saa saba. Tangira saa saba Luya Night mekoreke Treasures Garden. Treasures Garden yeroreka Kilimani Primary School. Nobe za Kilimani Primary usengira hozani na noro la Treasures Garden. Alafu bando zijirichi ziaza ziweko stage. Sabe hunde dami ni Luya Night banda babe Emmanuel Musindi. Emmanuel Musindi. Lero lero ni lero. Lero ni lero. Alafu nindi Steve K. Steve K. Naweka nare tu rimbu dweneru ndio. Nare na kutiabiru rimbu la mbomu hasi. Mbomu hasi wanyoyo. Mbomu hasi wangoyo. Mangana itakuwa noma sana. Inzo mwene Richman na ambehe na hande. Ikiu ingereza ni sinji mia tano ziengine. Sinji mia tano ziengine. Uduki kumandu mganda gubu na mdani MOH. Kani koronda izi rules izi ya badani. Ama charity gabo. Inze kakure MC Richman na kubahene hara na Luya TV crew osi na kubahene hara. Na kulio kule sana wawara mshenye kubahene hara. Mshenye 254. Mshenye kubahene hara. Ala. Mshenye kubahene hara. Chukuri kire kubahene hara. Ngo kubahene mondo. Inze na angizi zi mondo zi engine. Luya TV emoni ni umuruja sana.